asifiwe. Ni ushuhuda kidogo na sio ushuhuda upande mwingine. Bwana anaweza kupia sana. Ni ushuhuda unaosema ukomavu ni ujinga. Bwana anaweza kupia. Ama sio? Bwana anaweza kupia. Ukomavu unaweza kuwa ujinga ama uwe maarifa ama Bwana anasikia. Hapo tuseme hivi, mtu ni mgonjwa, huyo mtu mgonjwa ukimwi na hajajua ni ukimwi, ataishi ama atakufa? Ataishi, asipojua ataishi. Kwa nini? Maana hajajua. Hivyo hivyo kuwa na maarifa mingi tena ni ujinga ama? Bwana anaweza sikiza. Hivi ni kusema wakati ya ujinga unaweza kuponyoka kwa mambo mengi kulipo wakati uko na maarifa. Bwana anaweza sikiza. Hivi ni kusema wakati mtu anapookoka, akishaokoka hajakuwa na ule ukomavu, lakini anapoishi anapitianga mambo mingi mazito, lakini hawezi kumkwaza kama vile amekomaa. Ni kweli ama? Bwana anaweza sikiza. Na hii ndio inachangia wakati mingi, wakati tumesema tumekomaa, tumefika katika ukomavu, huo wakati ndio wakati ile upendo inaisha. Nimesema kweli ya mambo? Bwana anaweza sikiza. Ni ukweli ama ni uongo? Juu wakati unaposema nimeokoka, ona baki tu jambo moja tu, nimeokoka abiupikie mafuu, unaingia kila mahali. Na kule kuwa mjinga, utafanya kazi ya Mungu katika ujinga, na wengi watasimama katika ule ujinga. Lakini wakati umekomaa, utajua huyu mtu ako namna hii, unamtenga. Kweli ama sio kweli? Niambie, ni uwengo ama ni ukweli? Maana wakati unapomjua ni kama vile umejua huyo ako na ukimwi, unakaa mbali. Lakini kuna mstari hapo unasema, hiyo ni Isaya 57, inasema nini? Mliitwa muwe majemadari, muwe viongozi, na muwe wenye kuongoza wengine, na jamii kutoka mbali wasiowajua watakuja kwa ajili yenu. Hiyo ni Isaya. Na wale mnajua pia watakuja kwa ajili yenu. Na huyo atakuja kuwa kutoka mbali, ukimjua vile alivyo utamtoroka. Ni kweli? Maana umemjua. Lakini kama haujamjua, utashiriki pamoja? Lakini utakuwaje kiongozi lakini utoroke yule anataka kuongoza? Jemedari unasimamia vita, badala ya kuongoza mtu katika vita wewe ndio unatoroka. Bwana anaweza sikia sana. Sorry sana, nimechokoza kidogo, lakini tuwe pamoja, tuseme ile maarifa hiyo ujinga, na tuwe ndani ya Yesu na tutafanya kazi. All the time. And that is, wow. I'm grateful to God for the gift of life, and
I'd like to say thanks to God for the prayers we just had, because I think God works in many mysterious ways. Last Sunday, I missed church because I got sick on Saturday afternoon towards the evening. It's been 2 years since I got an attack of ulcers, and it came to me on Saturday. It carried me all the way to Monday. So Tuesday, I actually dragged myself to work. And the ironical thing is that it came after we had just finished the quarterly fast, as per direction from Pastor Tony. And that same Friday, when we normally have the just prayers fasting, I also participated, and it's been a while since I went to fasting. But for some reason, the Spirit of the Lord just said, you can do it. Even if you're still winning, Catherine, you can do it. And I went for it. And then now come Saturday, that is when I fell sick. So throughout the week, from Tuesday to Thursday again, something in my heart was telling me that the devil is not happy, because he's trying to guilt trip me with my current body condition, showing me that I cannot do it. But I realized that this is like an ancestral attack or something, and it's been 2 years since I actually got ulcers. So it's like the devil knows that he can use that condition to get me down. But I told God, no, I have to do it. And I told God, stand with me. I have to break this completely, and it will not catch up with Grace or Andrew or any other member of my family. So I'm grateful to God for being in church today, and for the healing power he's bestowed upon me. Amen. Praise God. Amen.